Hai, habari yako? Ah, siku mingi. Mbona umepotea? Ah, habari ya masiku. Hii nimeshangaa umepotelea wapi? Ni huku tu ni kwangu. Toka tangu ile siku tulikuwa huko. Alafu mambo ya masiku. Nzuri sana. Eh. Alafu umeamwaje? Hakuna jambo. Unajua mimi nakupenda. Kabisa kabisa. Kabisa. Nafikiri hakuna mwingine au sio? Hakuna mwingine. Iko kweli? Hapana. Na nilikuahidi kwa kitu. Eh. Nilikuahidi nini? Simu. Ah, hii nimekununulia. Ah, kiacha nikwambie. Unaona hata hizi magari zote zina hata by bota by chuku. Zote ni za. Zako. Na ni wewe utasimamia. So, nimekuletea simu. Wewe kazi yako ni kuku. Sawa sawa. Na ile ingine utu. Sawa. Tutaonana. Asante. Ai ai. Ah, poa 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 mwanangu. Ah, niko tu. Salama sana. Karibu karibu. Wewe si ni hapo tumepanga? Kidogo. Mimi na naepa kidogo, sawa? Sawa. Ah, tuongee. Unapotelea wapi? Tukwanga tu kumtani, kwa nimeshikana. Na yule jamaa ni nani? Ni rafiki yangu. Kwa wapi? Huko tu. Bana ni mwana anakupea simu. Hii nilikwanga nimempea ikatengenezwe. Then akapelekea fundi. Ni fundi. Wanga anatengeneza. Sasa ulikuwa umeniambia alikuwa anapelekea fundi lakini wewe anatengeneza. Hapo nikuaje? Zote wanga anatengeneza alafu ananiletea. Anyway niambia. Siku mingi. Si mbaya labda zako. Zangu ni nzuri. Mimi niko huku, niko mzima. Pia mimi niko sawa isipokuwa nakumisi sana. Kwa mimi nakumisi, tupatelea hati. Mimi niko huku tu. Sasa tufanye nini? Nataka tufanye nini sasa? Si niambie. Labda niambie. Sasa una aje? Labda niambie vile tutafanya sasa. Sasa unaweza kosa maneno kweli? Aje sasa. Kama uko na nimisi. Kwanga na kumisi ni vile simu iliharibika. Ah, iliharibika aje. Iliharibika huku nyuma sasa ningekupigia na nini? Sawa tu lakini. Nimekuti si alive hapo. Hakuna. Hizo siku zote ni mambo na simu. Na huku niletea simu. Nikwambia simu iliharibika. Ati simu ilikuwa nakwambia nitakuletea. Na huku niletea. Singekujia nyumbani. Kwani nipi nyumbani? Sinajua nyumbani. Mara yako ya kwanza kukuja nyumbani. Mara ni mara nyingi. Na mbona huku kujia? Nitakujia tu. Ama huku para time yangu. Time nilikuwa naye nikushikana tu. Na mbona ulikuwa na time ya huyu jamaa nimempata hapa lakini ta, yangu haikuwa naye. Yeye jamaa nilikwanga nimemtuma. Ulimtuma lini? Hello. Hello. Mambo? Poa. Ile siku tulisema aje bwana? Nimekumiss, umepotelea wapi? Nyumbani. Uko home? Eh. Unadu? Hakuna. Hakuna, uko free? Niko free. Si twende out kidogo. Tunaweza enda. Naweza enda. So nikungoje ama nikuje? Kuja. Ama fanya hivi. We kuja. Sawa. Utanipata hapa tu. Hii barabara ya kwenda na kwenu hapo utanipata hapo. Haya mimi. Sawa sawa. Niharakishe kuku na hiva. Sawa. Haya. Na hiyo simu. Kwani ndani kuna shida? Emergency tu nimepigiwa. Emergency aje anasikia tulisema ngoja mahali fulani. Hizi mtu kuna mtu amekuwa mgoja nyumbani. Na kwani anakungojea mahali? Ni mimi ndo ninafaa kumpeleka akatibiwe. Sawa tu lakini. Sikuzi sikuelewi. Unielewi aje? Tutaonana tu. Wewe enda azikufe. Sawa, nitakupigia. Sawa. Sasa kama Ivana sasa. Sasa sijui ni wapi. Lakini akija tutajua. Haina shida, pesa iko. Pesa ninazo. Hata naona anakuja hapo. Naona. Niaje? Poa. Karibu sana. Umenipata. Nimekupata. Pole. Nilikuwa nataka kukuja lakini nikaona barabara iko na shida kidogo. Iko na shida. Umeacha kila kitu kwa saa. Kila kitu kwa saa. Hata kama ni mpaka kesho iko saa. Iko saa. Okay. Sina wasiwasi. Sasa nataka tuende wapi? Mimi nataka tuende tukatembee. Okay. Unapenda
kufurahi kukuchoma, kukuboiro ama kukuchafua? Kufurahi. Unapenda kufurahi? Haina shida, tutafurahi hiyo yote. Ndio nataka kukuchafua vibaya sana. Mara si kuku, mara si sijui nini, mara si chapati, mara si nini ingine. Oh, basi, basi, basi. Ni aje tuteremsha. Ni aje? Kwani tunaandaje? Karibu sasa. Ngoja kidogo. Kweli. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Sema bro, niambie, ni aje? Tunaandaje? Eh? Mtangu, haina shida, huyu ni nani? Sita shida na wewe lakini. Unauliza? Sasa, yategemea, uko na pesa mtangu? Ako pesa. Uko na pesa? Pesa ni nini? Hey, mtangu, hii dunia ni pesa. Hii dunia ni pesa. Pesa ni kumaanisha. Fanya hivi, hebu simama hapo kidogo. Ufanya nini? Ngoja, ngoja, ngoja. Hii ndio si. Ngoja. We bro, tafuta pesa kwanza. Pesa kwanza, unajua za kufanya nini? Kama una pesa unaniambia bibi. Hapana, lakini kama una pesa hata hospitali hakuna. Hata nimekuachia yeye. Haina shida, sikuacha. Lakini tutakutana siku moja. Boss, nikuachwa. Nakuambia tutakutana siku moja. Nikuachwa. Na wewe? Wewe sasa ni songa, songa, songa na mna. Bro tukutane. Unataka nikuchapue? Ama unataka lift? Nikuchapue. Unataka lift? Nikuchapue na mati. Boss. Nataka niwachafue na mavi. Chafue na pesa. Wacha mavi bwana. Sawa, tutakutana siku nyingine. Sawa. Unapeleka mbele yangu hapa. Ah, wewe usijali. Fanya hivi. Wewe umeachwa. Sasa umeachwa. Utakubali. Utakubali umeachwa boss. Kwa nini? Sasa hebu songa kidogo. Nisonge niende wapi? Ah, songa, songa boss. Songa. Nani naacho njuzi na pesa? Mimi sijui kutafuta. Yendeni huko, hata ngali yenyewe ni mkebe, hata mmekondishwa, hata si yenu. Itaisha tu, hata mkienda mtangongewa huko mkupe. Mniache huko. Kama siku moja mpate nikiwa na pesa mingi kuwaliko. Wanjinga. Unaona msichana hapa unafikiria ako na akili lakini hana akili. Napeleka bibi yangu wapi? Hata ngali yenyewe ni mkebe, hata ni ya kukondishwa, hautaipaya tena, hata sijui nitafanya nini. Endeni mtakufia huko, hata mtaenda kungokania huko. Mtakufa nyinyi mambo wa watu.